Baada ya kuhamishwa kwa ofisi za NTSA au ukipenda National Transport and Safety Authority kutoka jengo la Ilpak hadi kule 316 Upper Hill Chambers mnamo tarehe 28 mwezi wa Juni. Huku mzozo na maswali yakielekezewa, mbona hakukuwa na tangazo la kuweza kuelimisha kuondoka kwa makao makuu ya ofisi hizo? Watu wengi wamepata changamoto, especially wale watu ambao wanakuja kwa ajili ya huduma. Wamekuja mahali hapa kufika ndio wanapata hiyo notice. So tumekuwa na changamoto hata sisi ambao tunawasaidia hata ndio tunapata pesa, lakini tunauma kwa sababu tulikuwa tunawabeba katika ile njia nzuri, wanapokuja wanahudumiwa ndio tunawabeba tunawarudisha. Lakini sasa hizi mtu amepotea, anafika hapa tena anagaramika zaidi ili afike mahali kule walikohamia. So I think vile NTSA waliama kutoka hapa tumekuwa affected sana so far, kama sisi watu wa boda, sababu tulikuwa tunatumwa paseli kutoka hapa tunapeleka mahali fulani. So vile waliama kutoka hapa kwenda the other side, so we were affected. Biashara yangu haiendi vile ilikuwa inaenda. Tulikuwa tunauza matunda before saa 8 tunakuwa tumemaliza, na saa hii ni saa 9 na bado haijaisha. Wanabiashara wachanga wanawasilisha kilio chao, huku wakisema tangu ofisi hizo zihamishwe biashara zao zimezorota kisa wamekosa wateja. Caleb Mucha, Uzalendo News, Nairobi.